Kwingineko ni kwamba takriban vifo 12 vinavyohusiana na mafuriko vimeripotiwa kote nchini tangu kuanza kwa mvua ya vuli inayoshuhudiwa hapa nchini kwa sasa. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omolo amesema zaidi ya familia 3,900 zimeachwa bila makazi. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wycliffe Okech, Katibu Omolo alipongeza juhudi za msaada zilizoongozwa na shirika la Msalaba Mwekundu, lakini akahimiza msaada zaidi wa kibinadamu kutoka kwa wahisani ili kuwasaidia walioathirika. Felistas Otieno ni miongoni mwa zaidi ya familia 1,900 ambazo zinatafuta hifadhi hapa katika kituo cha Wagenya cha watu waliopoteza makao. Felistas amekuwa kikita kambi hapa tangu mwezi Aprili, na licha ya kuwa mjamzito imembidi astahimili changamoto zote hapa zikiwemo uhaba wa chakula na dawa miongoni mwa mahitaji mengine ya kimsingi. Hizi vitu za Red Cross mchana kuna joto, lakini ikifika usiku ni baridi. Sasa hiyo kukohoa, malaria ni kitu common tu, lakini ukirent nyumba na ukuwe na kitu ya mkono unaweza manage kulipa hiyo rent. Felistas anaishi katika kibanda hiki pamoja na watoto wake wawili na wanawake wengine wawili. Felistas mwenye umri wa miaka 22 alifanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2019 na kupata jumla ya alama D+. Alikuwa na matumaini ya kuendeleza masomo na kuwa mtaalamu wa maabara, lakini uhaba wa fedha ulisababisha ndoto yake kufifia. Juu wazazi wako na hiyo uwezo ya kunilipia college, ndio maana nilikuwa married, lakini hata saa hii nikipelekwa college bado nitasoma. Just like Felistas Otieno, many of the households here believe this center. Ni mwa zaidi ya familia 3,900 ambazo zimefurushwa kutoka makazi yao na mvua inayoendelea, ambayo pia imesababisha takriban vifo vya watu 12 kote nchini. It is not acceptable in this day and age that we have Kenyans stay in camps year end. And we have a responsibility to work closely both national government and county governments to address that concern. Katibu Raymond Omolo amesema serikali inaratibu mikakati ya muda na ya kudumu ili kukabiliana na mafuriko, ambayo ni pamoja na ujenzi wa kuta za kuzuia maji karibu na mito pamoja na kubuni mipango ya kuwapa makazi waathiriwa wa mafuriko. And as we try to have Kenyans stay away from danger, we do what it takes, but again we are appealing to Kenyans to work closely with all the leaders at all levels. Omolo wakati huo alihimiza msaada zaidi wa kibinadamu kwa waathiriwa wa mafuriko. Nikiripotia darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.